nimekuwa kama vile mfungwa, sijui mtumwa. Natamani kulala na wenzangu tena, natamani tu niishi na wenzangu kwa amani. Bibi, mimi maisha yangu yamekuwa magumu, eti hata watoto mimi hapa, bibi, sina mtu yoyote. Mjukuu wangu, mimi nakuambia, mjukuu wangu, mimi nashukuru sana umezingatia haya yaliyokuwepo, kwa yote ninayokuambia, lakini kunako siku nitakuambia yote ya moyoni. Sawa bibi yangu, mimi furaha yangu kukutunza, maana wewe ndio mzazi pekee uliobakia katika maisha yangu. Nitazingatia kila kitu ambacho wewe unahitaji mimi nifanye, na nina imani siku moja bibi utaamka, utarudi katika hali yako tu ya kawaida, tutaendelea na maisha yetu. Sawa bibi yangu, nashukuru, maana mimi furaha yangu kukutunza, kukufanya wewe kama mzazi. Nafurahi kuwa na wewe. Utapona bibi yangu. Nilikuja kwenu sikufanikiwa kukupata, ila nilikuwa na mazungumzo na wewe. Aha. Sawa, ukumkuta hata bibi pale nyumbani? Kwa muda niliopita pia pale sikumkuta mtu. Aya, kuna nini? Sio tatizo, ni jambo la heri tu. Na maagizo yako kutoka jii. Sawa, anasemaje? Unajua G anakupenda sana. Ni G huyo ndo anakwambia hivyo? Anakupenda sana mama. Ana nia mbaya na wewe. Anahitaji nia. Anahitaji kukuoa. Na amenituma mimi kufikishia ujumbe. Nikampe jibu. Zeni apate taratibu zote za ndoa. Kama kuleta barua na kukosa na nini. Yaani mimi sio hata nikwambiaje, lakini kama yeye ana nafasi basi angekuja pale nyumbani. Shumba, ujue mpaka afikia kunituma mimi anania nini. Sawa, na ametumia cheni hii, basi iende kama ilivyo. Mimi nimekufikishia wewe. Leo wewe ukinipa jibu na yeye nikienda kumfikishia jibu, ndio atapata taratibu zote. Laiti kama angekuwa anataka yeye akuongee na wewe moja kwa moja, angeongea na wewe. Kwa sababu akumtuma wewe. Tatizo mimi sasa sijui hata ni kujibu nini, sina cha kujibu, ndio maana nimekwambia yeye mwenyewe. Akija mimi nitaongea naye. Tutaongea naye pale. Sana bia. Na hapa kijijini
ina sifa kumvutia kila mtu. Naweza kusema kwa Jim imekuwa ni bahati yake. Nakumbuka utapolewa, wewe ndio unaenda kuishi na huyo mumeo Jim, so bibi yako. Tatizo bibi yangu, bibi ndo akikubali mimi nitampa majibu, lakini sasa kama bibi sijamwambia kitu chochote, mimi nitakosa cha kujibu. Hebu niweke wazi kwa hiyo ili nipate jibu la kumpa. Bibi atatoa majibu ambayo anaeleweka, manake mimi siwezi kusema kitu chochote. Kuhusu wewe, na kuelewa ni heshima ndani ya jamii yetu. Ukitaka kuheshimiwa, funga ndoa. Sasa mtu kama umepata bahati kama hiyo, umependwa na mtu ana moyo mzuri na wewe, anataka akuoe, sio kukuchezea. Unasema tena mambo ya kuzungumza na bibi eti kwamba bibi, wewe ukiolewa unaweza kwenda kukaa na wewe na mumeo na bibi yako safi, mkamlea bibi yenu safi. Hii ni tatizo, Shumbe. Hebu nipe jibu la kueleweka ili nimfikishie. Tatizo mimi nashinda cha kujibu kwa sababu bibi yangu, mimi pale unaona nakaa tu na bibi. Kwa hiyo mpaka bibi akinipa majibu akikubali, sasa bibi yangu atakuwa anamtunza nani? Sawa, Shum. Sawa. Ninaweza kwenda. Haya, asante. Chumbe, unajua naumia sana. Thank you.
mwanangu. Asante mwae. Habari ni za hapa? Hapa salama. Sijui wewe uko vipi. Ajambo. Huko nilikotoka mwae bibi yangu anaendelea vizuri. Iko vizuri kabisa. Sema tu ndio hivyo. Anakaa mauma kidogo. Kamkuta mda mwingine hawezi hata kutembea. Anasema anasikia baridi sana. Kwa ni hivyo tu, Mungu anamsaidia. Endelea vizuri. Umetususa na siku nyingi hii za kumuona. Unajua kama hivyo pilika pilika za hapa. Yaani ila nitakuja kumsalimia baadaye nikipata nafasi. Wala usijali mwana. Mimi naelewa pilika pilika za shamba, mara umeenda kutafuta kuni. Maana yake mimi na wewe wala hatatuchekani. Ni kweli kabisa. Sawa sasa. Kuna jambo moja niko nataka unisaidie kunishauri, maana yake linaniumiza kichwa. Unamfahamu Ji? Sasa Ji anasema anataka kuja kuleta barua nyumbani. Kitu ambacho kinaniumiza kichwa mimi, bibi yangu ameniambia kwamba nisijihusishe kwenye masuala ya mahusiano. Wala hataki hata nije kuwa na mtu yoyote yule. Yeye ameniwekea vifungo ambavyo sijui maana yake ni nini. Oh, kinanumiza kichwa. Yani sijui kama amemaanisha kitu gani kuniambia hivi. Hapo kuna shida. Au anahisi labda saa nyingine ukiwa katika mahusiano unaweza kufanya tendo ukapata mimba. Labda ndio sisi yake huo. Inawezekana, lakini mimi nilikuwa namsikiliza kwenye kile kitu ambacho yeye anataka mimi nifanye, kwa sababu ni mtu ambaye pekee yuko pale nyumbani. Sasa cha ajabu ananiambia mbali tu nakuwa na kuwa na mahusiano, hata marafiki wakiwa hataki niwe nao. Sasa ndio maana najiuliza, na mwanzaje kumwambia hili swala bibi, atanielewa mimi? Ila mimi natajaribu kukushauri ungemwambia yule kijana atafute mtu mzima, wajaribu kwenda kwa bibi kaongee naye, huenda atakubali kuliko hivi. Labda akienda kule ukiongea naye bibi anaweza akakubali. Umenishauri kitu kizuri, sikutegemea. Pia nitajaribu kumwambia Ji, alafu amwagize mtu aende pale nyumbani. La, sijui kama bibi atailia. Amla, bibi atakubali kwa sababu atakuwa ameenda mtu mzima na yeye mwenyewe, kuliko hivi mnakutana njiani. Bibi atakuwa rahisi vibaya tu. Sawa, sasa mimi nilikuwa napita zangu na dada yangu kunua sukari, maana nimemwacha bibi peke yake pale. Basi sawa, ngoja nikusindikize. Wewe basi kwanza. Haya sawa, msalimie bibi, mwambie baadaye nitakuja kumuona. Haya sawa. Mbona uko hai hai sana? Unaenda wapi? Kuna wapi hapo barabarani? Sawa. Afadhali nilipokuona. Ujui? Nakulipa. Hivyo una akili wewe? Nakuuliza wewe una akili wewe? Bahati haiji mara mbili. Bahati inakuja mara hiyo. Unapata bahati naipiga teke. Mbona sikuelewi? Utanielewa. Wewe ni mpumbavu. Tena akili hauna. Ungekuwa una akili ungenielewa muda tu. Amekukosea nini kijana wa watu? Kwani unamzungumzia Jia? Unakuja wewe utamzungumzia nani? Kwa akili zako utamzungumzia nani? Wewe ni mpumbavu, tuna akili hauna. Kumbuka yeye anataka kukuoa. Hana nia kukuchezea. Kwani kwa hivyo kwani unajionaje? Unajionaje ndo mzuri au unajikutaje? Kwa nini ile jambo limekuwa kubwa hivi? Mbona mimi nilikuwa naona tu ni kitu cha kawaida? Siku zote feti usichokujua ni sawa sawa na usiku wa kiza. Laiti kama uko unajua kitu ambacho kipo upande wangu, singeweza kuzungumza haya. Haya nisichokijua mimi nataka kumelea kitu gani? Ambacho kikubwa kinachokuzuia wewe usiwe na mahusiano. Kitu gani? Oh,
Wenyewe wanasema sudi ya mtungi ujiwae kata. Na mimi ndio kata ninayojua kilichopo katika familia yangu. Eh, hey, kwa sababu haiwezekani anakusaje kuolewa kati jambo la heri. Huo ni uchawi. Fichi tafadhali na. Wewe mchawi. Wewe na bibi yako wote wachawi. Sikiliza. Utakuja kukumbuka maneno yangu. Sawa. Maneno yangu ndio usimwe utakuja kukumbuka. Kwa sababu ni mjinga na mpumbavu, akili hauna. Lakini Peti, nakuomba usikasirike, ni vitu tu vya kawaida. Umetokea kwangu, kesho niweze kawa kwako. Vipi? Mbona unaonekana kama hauna amani? Kikweli inata flasla. Kwa nini? Bado na swala langu la shemeji yangu kingoni. Hivi rafiki yangu, najua nakukela sana na kuchukiza kukwambia kila siku swala la shemeji yangu kingoni. Kwa nini sichukue maamuzi ya kumfikiria au kumaniwa? Kumwazia hata siku moja? Unajua nini? Mimi sio kana kwamba sijui nini maana ya mapenzi ama hisia. Lakini moyo wangu unajikuta hauhitaji kuingia kwenye mahusiano kipindi hiki. Nini tu nimejikuta tu yani sihitaji. Kwa nini? Ni basi tu naona kama nitakuja nimkaraishe. Hapana. Mimi najua mpweke sana. Najua tu shemeji yangu anaumia sana kupitia wewe. Na anateseka sana na anakuhitaji kwa kweli. Hebu jaribu kumfikiria siku moja. Jaribu kufanya taa kama unamjaribu tu. Uone maamuzi yako yako sahihi au vipi. Ninakuelewa. Ninajua nini ambacho unapigania kwangu. Basi mimi nisingependa kusikia tena habari za Kingoi hapa nyumbani. Unapokuwa unakuja tuongee mambo mengine. Okay. Ulikuwa unaenda wapi? Haya, asante kwa kuja kuniona. Nini sasa? Shume nisikilize. Kwa nini unacheza na akili yangu? Sasa kulikuwa na faida gani sasa ya kuingia ndani huko? Mimi sikujua hata kama ingekuwa hivyo. Nikajua tunakuja tu kuongea. Aha. Kumbe shumbe unipende. Na yote ulikuwa na yote ulikuwa unafanya ndani kwa ajili ya kunidanganya mimi. Kuniona kama mimi mjinga vile. Shumbe, jitihada zangu zote ninazozifanya kwako zinakuwa bure. Samani inaonyesha kwako ina kwa samani ya kijinga kweli? Shume, tambua kwamba mimi ni mwanaume. Alafu uliweza kuyafanya mimi sitoze kuyavumilia. Tafadhali. Naomba dakika 5 tu. Rudi ndani. Mimi leo siko vizuri. Ah, sawa. Kumbe una nia yoyote na mimi? Kumbe nimekubalia uongo tu. Sawa, kwamba mimi nimeridhia kufanya chochote na wewe, nimeridhia. Kumbe kurizia kwenye kule kucheza kukunteza mimi kihisia. Kucheza na hisia yangu ya kimwili. Asante. Asante mama. Najua nimekukwaza. Ile alikuwa hapo ni mwemko tu kama mwanaume. Usijiacha mimi niwe nyumbani. Najua umechukia. Yaani samee. Mimi naenda. Nini?
Wewe, tatizo nini kwani? Shida gani? Ni nini shida? Wewe, nikakuletea maji. Nikakuletea maji. Nikakuletea maji. Jure, nimekuletea maji, amka unywe. Wewe, je? Jure. Jure. Jure, amka. Amka. Utaambia nini mimi ndugu zako wewe? Amka basi unywe maji. Amka. Je? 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 Ujue nini mke wangu? Ifikie kipindi ini jamaa aambiwa tu kweli. Sasa namuona yuko peke yake, ni mnyonge sana. Ushafahamu. Mbona mbe ukweli ajue, lakini na mimi nitajitahidi anifanye nini kwa mimi. Mimi nimembembeleza sana yule mwanamke, lakini ifikie kipindi imeshindikanika. Sio, umeelewa? Sasa bora utumie nafasi hii wewe mwanamke mwenzie. Labda atakuelewa. Sababu yeye anake naye mna nguvu bwana. Nileta leta maneno yenu pale aongea ongea nini? Mimi baada nile kifupi jamani. Mmetulia wenyewe. Karibu bwana, tupo hapa kwenye baraza kidogo. Hey. Aish, ni kwa msalani kidogo hapo. Dogo hali shughuli nzito. Vipi? Safi. Ulienda? Nilienda mwanzo. Kaonana? Kaonana naye. Kwa hiyo imekwaje? Bado kaonyesha msimamo wake ule ule. Da. Kwa msimamo wake hujabadilika? Hajabadilika. Da. Kwa hiyo hajalegeza hata kidogo? Hata kidogo. Ndugu yangu, kwa hiyo unanisaidiaje? Hapa inakuwa mtihani. Ndio hivyo ndugu yangu, tuendelee kufanya subira. Si unajua mtu anile sometimes unakuta kama nile anapokuzungusha zungusha hivi anakupima wewe nini moyo wako. Au yani haiwezekani tu ile from no, yani ile ghafla tu aje akukubalie. Itakuwa ngumu sana. Aisee ndugu yangu, yani swala kiasi kwamba hili linaniletea shida. Yani mimi ninapoona mmekaa hivi najisikia vibaya kiukweli. Basi ngoja tutajaribu, tutafanyaje? Ila inaumiza. Yani usione kama hivi mimi naonea wivu sana yani mlivyo. Amna ndugu yangu, wakati ukifika mambo yatakuwa sawa, wala usio. Bibi yangu amka. Bibi. Bibi yangu. Bibi, mimi sikuelewa kabisa bibi yangu. Sikuelewa kama bibi maana yako ilikuwa ni. Sikujua bibi kwa nini wewe umenifungia mimi vifungo vyote hivi bibi.
sikujua kama mimi ndio chanzo cha kijana wa watu kupotea maisha yake bibi kwa sababu ya mbu. Bibi, mimi sikujua kabisa kama angetokea haya yote bibi. Leo tena bibi, mimi naingia kwenye mahusiano bibi yangu. Kinanikuta kitu kama hiki bibi. Nashindwa kuelewa. Kwa nini bibi yangu amenifungia mimi? Kwa nini? Maana yako ilikuwa ni nini bibi? Natamani hata unijibu maswali yangu yote. Bibi, eti mimi leo nimekuwa shida kwa watu. Watu wangu wa karibu wote. Siwezi kuwagusa, hawezi kuniona. Sikujua bibi kama kushiriki kwangu tendo la ndoa lingekuwa sababu ya mimi leo hii kufikia hatua ambayo mimi niko nayo bibi. Sikujua kama sababu ya kupoteza maisha yake ni mimi. Sikujua bibi. Bibi, mimi natamani kuishi maisha haya ambayo watu wengine wanaishi bibi. Bibi. Bibi, naomba unifungulie mimi hapa vifungo vyangu vyote ambavyo bibi yangu umenifungia. Bibi, mimi natamani kuishi kama watu wengine. Bibi, mimi natamani kuja kuwa mama bibi. Bibi, najua ndio nimekosa, lakini mimi sitarudia. Naomba tu bibi yangu unifungulie mimi vifungo vyote bibi. Kuna nilikuwa nakusikiliza sana. Mbona bibi, mimi nilikuwa napata kila ambacho wewe unataka bibi. Maana yako ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni nini bibi kunizuia mimi nisifanye chochote? Shumbe. Mm-hmm. Najua nimekupotezea muda wako na kazi zako pia nimesimamisha. Nisamehe kwa hilo. Lakini unajua kiasi gani nilivyo umia kukutafuta. Na mpaka mimi mwenyewe nimeamua kuja. Nimeona hili zoezi ni kiasi gani lilivyo gumu. Unajua naumia sana. Kila siku kurudia kauli ile ile. Ni kiasi kwamba ambapo najisikia vibaya. Natamani kweli uwe mke wangu. Na sipo kwa ajili ya kukuchezea. Hivi tatizo ni nini ambacho kinakufanya wewe mpaka ukatae kuwa na mimi? Au nipendi? Shumbe. Yaani ni kiasi gani ninavyojisikia vibaya? Hata majibu kunipa utaki kweli? Shida nini? Sasa mbona unabaki kulia, bado unalia? Au nimekukumbusha machungu ambayo Shumbe. Naomba nijibu basi. Sasa unaenda wapi? Shumbe. Shumbe. Simefanya nini? Ooh.
hatari. Ujue nini jama? Yale mashamba kule ya bondeni inabidi kuyaandaa mapema, msimu ujue mvua ipo karibu sana. Mashamba yapi? Yale ya kule? Yeah. Kweli. Unajua kipindi kile shemeji yako si unamwona? Yaani Shumbe hapa alinisumbua sana. Unajua Shumbe naye mambo mengi, mapozi mengi. Umeanza na wewe. Mbona mixa kutupigisha mbu, mimi nakwambia namfataje usiku. Wewe ndugu yangu acha tu. Saizi unamwona katulia mtoto mwenyewe kanawili. Unaona? Mimi nakwambia tunapiga misere muda wote, mara tupigwe na mbu nini. Yaani kipindi kile ndio mabani uwe kumtega mtu kama kweli ananipenda. Kuipata shida sana. Alafu kipindi kile unasemaje bibi? Ushapata mwenzako sasa hivi hapa? Umbea tu mwanzo mwisho. Haya bwana. Huyu achana naye. Vipi mswala menyu vipi hapo? Chumbe! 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 We Chumbe! Chumbe! We Kabunda! Chumbe ameenda wapi? Shemeji? Chumbe yuko wapi? Shemeji, si nimepishana na mimi sasa hivi hapa, ameenda uani. Sasa mbona mimi nimeenda uani simuoni mtu kule? Nimepishana na papa kaenda uani. Sasa kaenda wapi? Mimi nimetoka hapa na nasikia tu kelele moja, mtu anapiga kule chooni. Mbona kama naiona kanga hapa? Simona, nguo ipo hii, lakini humu ndani mtu hayupo. Wewe Shumbe? Wa Shumbe! Kabunda! Sukaenda hapi huyu? Jamani, huyu mtu tumehangaika mwisho wake tumechoka. Mimi wazo langu sasa hivi, bora twendeni sehemu, unaona bwana, tukaangalie imekuwa kuwa vipi huyu mtu, maana hili swala mbona kimaajabu maajabu na linatisha sana eh? Au bwana unasemaje? Inabidi twende kwa mtaalamu ndugu yangu. Unajua nini Kabunda? Yaani swala hili bado mimi nalichanganya. Kwa sababu mtu nilikuwa naye toka asubuhi. Kuingia chooni kweli ndio apotee? Kwani Kabunda? Nyumbani kwao kule hayupo kweli kule? Na hata mimi swala kwenda kwao nalikataa, kwa sababu kama ameenda kwa mboni nimepishana saa hivi tu. Sikilizeni mimi niwaambie. Hapa inabidi twende kwa mtaalamu. Ushafahamu bwana, ili ndio tutapata solution ya hili tatizo, lakini hivi hivi tu hapa tuweze tukapata ufumbuzi wowote, kwa sababu yule mtu kaondoka katika mazingira ya kutatanisha na kapiga kelele hii moja tu basi. Kwa mtaalamu kufanya nini? Mtaalamu kufanya nini? Ili swala lililotokea unafikiria ni ile hili la bure bure tu hivi hivi, mtu kaenda chooni karudi kabuni, mbona kaingia chooni hajapotea? Kwa hiyo Kabunda unasema tukienda huko kwa mganga wa kienyeji atatusaidia?
tunaenda kujaribu, nafikiri mtaalamu mambo ya giza na mambo yake. Wewe Kingoi bwana, unakuwa kama mtoto bana. Ila mnachosema cha kwa mtaalamu namjua. Wewe hapa kijijini mafundi hapo. Anasema mzenu anaendelea chumba. Sawa sawa, sawa sawa kabisa. Sawa sawa. Anasema atawapa dawa mbele kulia. Sawa kwa tungine mlambo.
Anasema mkifika tumpulize. Kingoi, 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 mimi niko hapa. Kingoi, mimi hapa sijafa. Kingoi, mnisaidie. Kingoi, ni matatizo tu haya. Mimi hapa. Kingoi, mimi niko hapa. Naomba nimsaidie. Mimi hapa, Kingoi, mimi hapa sijakufa. Kingoi, mimi hamnioni tu, lakini mimi niko hai. Naomba nimsaidie. Kabunda. Kabunda, ni mimi hapa. Kabunda, naomba nimsaidie. Kabunda, Kingoi, ni mimi. Baba. Asante.
kusema karibu sana. Asante sana. Asante sana. Mara ya pili. Mtaalam, tumerudi mara ya pili. Bado hiyo sauti bado si inatusumbua. Tunasikia tu mtu anatuita lakini hatumuoni. Hata hivyo alizuiliwa asifanye mapenzi na mwanamume yeyote. Anasema kuna mwanamume wako mwingine wa kwanza alikufa kwa kufanya naye mapenzi, alimfunga bibi yake asifanye na mwanamume mapenzi yoyote. I don't know. Natamani nirudi kwenye hali yangu ya kawaida bibi. Bibi, ni kweli nimekukosea, lakini mimi bibi naogopa. Naogopa bibi, nimekuwa kama vile mfungwa, sijui mtumwa. Natamani kulala na wenzangu tena. Natamani tu niishi na wenzangu kwa amani bibi. Mimi maisha yangu yamekuwa magumu, eti hata watoto. Mimi hapa bibi, sina mtu yoyote. Umenifanya nimekuwa kama mtumwa bibi. Bibi, natafuta furaha tu. Nilipokuwa naye bibi, mimi nilikuwa naishi maisha ya furaha sana, lakini bibi, badala ya kuondoka kwako tu, mimi hapa anawambia pigeni makofi.
Unaweza kumshika. Sombe! Sombe! Ngoi! Ni wewe kweli? Ulienda wapi? Kabuna? Si mimi. Sombe, tumekutafuta siku nyingi. Ulienda wapi?